Mathayo 6 na mstari wa 30 maandiko yanasema, basi ikiwa Mungu huyavika hivi majani ya kondeni yaliyoponewa na kesho hutupwa kalibuni, je, hatazidi sana kuwavika nyinyi enyi wa imani haba? Msisumbuke basi mkisema, tule nini au tunywe nini au tuvae nini? Kwa maana hayo yote mataifa huyatafuta, kwa sababu Baba yenu wa mbinguni anajua ya kuwa mnahitaji hayo yote. Bali utafuteni kwanza ufalme wake na haki yake, na hayo yote mtazidishiwa. Basi msisumbukie ya kesho, ya kuwa kesho itajisumbukia yenyewe. Tunaambiwa tutafute ufalme wa Mungu. Wangapi wanaambiwa tafuta ufalme wa Mungu lakini hawataki kutafuta? Watu wameamua kutafuta zile vitu ambavyo moyo zao zinawafurahikia. Maandiko yanatuambia ufalme wa Mungu lazima tuupokee, lazima tuweze kujua ukweli na ukweli utuweke huru. Maandiko yanatuambia, ndugu yangu, lazima tuweze kutafuta ufalme wa Mungu. Na ufalme wa Mungu sio chakula, ufalme wa Mungu sio vitu ambavyo tunaviona, sio magari wala sio manyumba. Ufalme wa Mungu ni wa kiroho. Ufalme wa Mungu ni joy, righteousness, peace and joy, yaani utakatifu. Ufalme wa Mungu ni wa kiroho, ndugu yangu. Na watu wengi sana wanataka kuona ufalme wa Mungu, lakini wengi wanataka kuona ufalme wa Mungu kwa njia za mikato. Wengine wanasema, nikienda kanisani nilipe pasta, nimpatie pesa fulani fulani, basi yeye ataweza kuniconnect na Mungu. Lakini ndugu yangu, nikwambie, hauwezi ukaona ufalme wa Mungu kupitia mtu. Lazima uweze wewe mwenyewe kukombolewa. Hauwezi ukafanya chochote ili uweze kupata ufalme wa Mungu kwa njia za mikato. Haidhuru unafanya nini, ndugu yangu. Najua kuna wengi sana siku hizi wamepagawa na uoga. Wanafikiria kwamba kuna kitu nahitaji kufanya niweze kuona ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, maandiko yanasema bure tulipewa na bure tupeane. Na vitu vya Mungu sio za kuuza. Ukienda mahali wa kuuzie mambo ya Mungu, basi hao ni matapeli, ndugu yangu. Mambo ya Mungu hayauzwi. Hauwezi ukaununua Mungu eti watu wanamnunua mafuta, eti Mungu tumemweka ndani ya mafuta. Mungu hatoshei ndani ya mafuta wala ndani ya maji. Ufalme wa Mungu ni wa bure, ndugu yangu. Na yoyote atakayetaka ufalme huu wa Mungu ataweza kuupokea kwa njia ya imani. Ndugu yangu, dada yangu, popote ulipo, najua uko pale umechanganyikiwa, unashangaa, mimi nataka kupata ufalme wa Mungu, nataka kujua Mungu anasemaje na maisha yangu, lakini nimechanganyikiwa. Kwa sababu popote napoenda, kila mtu anataka kuchukua advantage. Ndugu yangu, hii leo nimekuja kukuambia ya kwamba Yesu Kristo anakupenda. Alikukufia kwa msalaba ili wewe uweze kupokea uzima wa milele. Na ukipokea uzima huu wa milele, basi utakuwa huru kabisa. Na Yesu anaweza kumwokoa mtu yoyote, haijalishi wewe ni mtu wa aina gani. Yesu alikuja kukomboa makahaba, alikuja kukomboa wezi, alikuja kukomboa matapeli, wauaji, wafisadi, walagai. Hao ndio watu Yesu alikuja kuokoa. Hakuja kuokoa wale ambao wanafikiri wako sawa. Yesu Kristo alisema, mtaona makahaba na watoza ushuru wakifika mbinguni kabla nyinyi, kwa sababu Mafarisayo walikataa Mungu. Na ndio akasema, wale ambao wako tayari kumpokea, hao ndio wataweza kupokea ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, hii leo tumekuletea habari njema uweze kujua ukweli, na wewe utakuwa umewekwa huru. Jamani, ndugu yangu, maandiko yanasema kama utasikia sauti ya Mungu usikaze moyo wako, kwa sababu leo hii ndio siku ya kukombolewa. Wangapi walisema nitaokoka kesho, lakini kesho yao haikufika? Wangapi walisema nitaokoka baada ya mvua nikipanda, lakini hiyo mvua ikawabeba? Ndugu yangu, dada yangu, leo hii ndio siku ya kukombolewa. Usingoje kesho wala kesho kutwa, leo hii ndio siku ya kukombolewa.
na ndugu yangu, dada yangu, huwezi kombolewa kwa njia nyingine yoyote. Hauwezi ukabatizwa eti ukapata ufalme wa Mungu. Hauwezi okoka kwa sababu unaenda kanisani. Hauwezi okoka kwa sababu unatoa sadaka na saka. Kuokoka sio kutoa chochote. Kuokoka sio kufanya chochote, bali kuokoka ni kujua ni nini Yesu alitufanyia. Basi wewe utakuwa kiumbe kipya. Maandiko yanasema kuna mambo Yesu alitufanyia, na hayo mambo ndiyo yanayotuokoa. Ndugu yangu, dada yangu, lazima ujue haya mambo. Yesu alisema utajua kweli na ukweli utakuweka huru. Wangapi wanajua hii kweli? Wangapi wanajua ni nini Yesu alifanya? Alisema utajua kweli na ukweli utakuweka huru. Lakini wengine wakamwambia Yesu, sisi tutawekwa huru vipi na sisi sio wafungwa? Sisi ni wana wa Ibrahimu. Yesu akiwaambia, mungekuwa mnajua shida zenu, basi mngeomba muwekwe huru. Na akasema mtu yoyote anayetenda dhambi, basi ni mfungwa wa dhambi. Kama wewe unatenda dhambi, ndugu yangu, wewe ni mfungwa wa dhambi. Na hii leo tunataka kukuambia, unaweza kuondolewa kwa hiyo dhambi yako. Unaweza kufanywa mtu tofauti, ukafanywa kiumbe kipya, ukaondolewa kwa vitu vyote, kwa sababu Yesu hakuleta dini, Yesu hakuleta taratibu za hii dunia, hakuleta zile vitu zote ambazo tunaambiwa ni nzuri. Kwa kweli, ndugu yangu, dada yangu, wale walioua Yesu ni wakuu wa dini, na hii leo wanazidi kumfinyia chini asiweze kujulikana. Wanaendelea kukandamiza habari yake isijulikane, kwa sababu kazi yao ni kuua, kuharibu na kuangamiza. Wengi wanataka kuangamiza neno la Mungu lisiweze kujulikana, lakini Mungu anatuma watu wake waweze kusema hii habari, waweze kuelezea wengine ukweli, ndivyo ukweli uwaweke huru. Ndugu yangu, haidhuru umefanya kitu gani, haidhuru umefanya nini, haujafika mwisho, ndugu yangu. Najua kuna mtu anakuambia zile dhambi umefanya ni nyingi, ushafika mwisho, huwezi okoka. Lakini hii leo, ndugu yangu, hata kama umekuwa jambazi, Yesu alikuja kuokoa majambazi. Hata kama wewe ni kahaba, umetumiwa Mombasa yote kama mpira, nakwambia ndugu yangu, dada yangu, unaweza ukakombolewa. Haidhuru umefanya kitu gani, haidhuru umefanya tendo gani, haidhuru umefika mwisho vipi, damu ya Yesu inaweza ikakukomboa. Na hii leo unaweza kuona ufalme wa Mungu, unaweza kuwa memba wa ufalme wa Mungu. Ndugu yangu, dada yangu, siku zinaendelea kuisha, siku zinaenda kuharibika. Tunaona saa hizi mahali dunia imefika, kumekuwa na mambo ambayo hayawezi elezeka. Tuko siku za Daudi, siku ambazo ni za Nuhu, siku za Sodoma na Gomora. Angalia vile watu wamekuwa siku hizi. Ndugu yangu, ukiangalia mipaka miswada mbungeni, unaona mpaka mashoga wanapitishwa kwa mbunge, unaambiwa ni kweli. Hii jambo ambayo tulikuwa tunaikataa, leo inakubaliwa. Ndugu yangu, niambie kama tuko siku za Sodoma na Gomora. Siku za mwisho zimefika, ndugu yangu, na kama hautajua ukweli, utabaki kupotelea jehanamu. Kwa kweli, ndugu yangu, tumekuja hapa, Mungu ametuongoza ili wewe usiwahi sema hujawahi sikia habari njema. Ile siku utakufa, usimame ana kwa ana na Mungu akuulize kwa nini hujawahi kombolewa, hautaanza kumwambia sijawahi sikia habari njema. Hii leo tumekuletea habari njema kwa mlango wako, ili ukisimamana na Mungu akuambie, mimi wacha nikurushe jehanamu kwa sababu ulikataa kunisikiza. Usianze kusema sijawahi sikia. Hii leo utasikia neno la Mungu. Hii leo utasikia habari njema. Na habari njema ni nini? Maandiko yanatuambia kuhusu habari njema. Habari njema ni nini? Habari njema ni kujua Yesu alikufa kwa sababu ya dhambi zetu, na akazikwa na akafufuka kulingana na maandiko. Hiyo ndiyo habari njema. Inapatikana kitabu cha Wakorintho 15 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Hiyo ndiyo habari njema. Lakini kabla ujue habari njema,
kabla upokee habari njema, lazima ujue kuna habari mbaya. Na habari mbaya ni kwamba wewe ni mwenye dhambi, na mwenye dhambi yoyote maandiko anasema kwenye kitabu cha Warumi 6:23 ya kwamba mshahara wa dhambi ni mauti. Na kama mshahara wa dhambi ni mauti na wewe umetenda dhambi, kila mtu amedanganya hapa, kila mtu amekuwa na mawazo mabaya, kila mtu ameiba, sote tumepungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hivyo tunafaa kupokea mshahara wa dhambi ambao ni mauti. Hiyo ni habari mbaya. Lakini ndipo Yesu anatupatia habari njema. Yesu hakuja kutuambia yale mambo tumefanya, alikuja kutuokoa kutokana na haya mambo tumefanya. Alikuja kutupatia uzima wa milele, kwa sababu hatungepata uzima kwa sababu ya yale mambo tuliyotenda. Tulikuwa tumepoteza utukufu, na ndivyo Yesu akakuja kutuokoa. Ndugu yangu, lazima usikie hii habari njema. Maandiko yanasema mshahara wa dhambi ni mauti, lakini karama ya Mungu, lakini karama ya Mungu, zawadi ya Mungu ni uzima wa milele unaopatikana kwake Yesu Kristo mwana wa Mungu. Tunayo karama upande mmoja na tunayo mauti upande mwingine. Uhai na kifo ziko kwenye mikono zetu. Ndugu yangu, hii leo utapokea uhai ama utapokea mauti? Kwa sababu zote tunaweza chagua. Mchezo mpira uko kwa meza, ni wewe mwenyewe uweze kukubali. Kwa sababu Yesu amekupatia uzima wa milele bure, alikufa kwa msalaba, akazikwa na akafufuka kwa sababu ya dhambi zako, kulingana na vile maandiko yanavyotueleza. Na kama wewe utakubali, utakuwa kiumbe kipya.